Hatujui kwa nini tuna shida ya namna hii katika hii familia. Kwa nini vijana hawaoi? Wakioa ndoa zinakufa. Kwa nini wasichana hawaolewi? Wakiolewa ndoa zinakufa. Au hata kama zijafa, haina amani, ni ugomvi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu yuko aliyetoa sadaka na kujitengea kwamba hawa ni wa kwangu. Hicho ndicho kinachozaa unachosikiaga spiritual husband na spiritual wife. Ndicho kinachowafanya watu wanajikuta wanafunga ndoa na watu kwenye ndoto hawajui. Nafikiri ndoto ya kawaida. Umekuwa ukiuliza kila wakati, Mungu, kwa nini ninapata shida? Kwa nini ninapata shida? Ghafla unaota ndoto. Unafunga ndoa na mtu ambaye unamjua, lakini kabisa unajua kabisa hii haiwezekani. Wala hatufahamiani. Unafikiri mara mbili. Na watu wengi wanafuatilia ndoto, wanaona ni ndoto, wanaziacha. Unajikuta unaota unazini na mtu kwenye ndoto. Wanafikiri shetani anawahi nini? Kwa sababu kibiblia si sawa. Hata kuzini na mke wako kwenye ndoto si sawa. Au na mume wako kwenye ndoto si sawa. Ujue tayari mmeshaingiliwa mahali. Lakini ndio maisha ambayo watu wengi sana wanayo, na mengi sana watu wanaficha. Sasa shetani akitaka kuwahi kizazi cha baadaye, anazini na watu kwenye ndoto ili kukamata vizazi vyao kabla watoto hawajatoka. Anakuwa na sauti na haje tu hivi. Inamaanisha kuna uhalali mahali fulani. Unajuaje? Hawa walikuwa hawajajua ya kwamba walikabidhiwa kwa majini na Yeroboamu. Hawakujua. Na kwa sababu yale majini yamefuatilia kizazi na kizazi na kizazi. Nilikwambia mpaka Elia alipotokea. Kuanzia Yeroboamu kuna miaka isiyopungua 83-84. Amezaliwa katikati ya ile sadaka. Ndio inayoamua hatima ya maisha yake, na ndio inayoamua hatima ya ndoa yake. Mimi kama unaelewa maana yake nini. Shetani akitaka kuharibu nchi, anaharibu ndoa. Shetani akitaka kuharibu familia, anaharibu ndoa. Shetani akitaka kuharibu utumishi wako, anawinda ndoa yako. Shetani akitaka kukunyang'anya nafasi ya umiliki na ile kitu Mungu alichokupa kwa ajili ya kutawala ufalme wa Mungu, mahali anaingia ni kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ndio iliyokabidhiwa. Ndio iliyokabidhiwa. Ndio iliyokabidhiwa kubeba sura ya Mungu. Ndio iliyokabidhiwa kuleta sura ya Mungu duniani. Na ndio maana Mungu alimwambia Adam, nimekupa wanyama ukatawale. Na ndio maana Mungu hakuwapa wanyama majina. Adam ndio alikuwa anatoa majina ili kuachilia mamlaka juu yake, juu ya wale wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah.